Watu watano wamefariki na wengine tisa kujeruhiwa kufuatia ajali mbaya ya barabarani katika barabara ya Nyahururu kuelekea Nyeri. Ajali hiyo inaripotiwa kutokea karibu na eneo la Marina wakati gari aina ya Matatu lilipogongana na trela. Matatu hiyo ilikuwa inasafirisha wanawake kutoka kanisa la Kikatoliki la St. Monica Gaiteri Diocese ya Murang'a. Wanawake hao walikuwa wakirejea Murang'a baada ya kufanya maombi ya kila mwaka katika madhabahu ya Subukia. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Nyahururu, hospitali ya Mary Immaculate na hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Nyeri. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nyandarua Faith Gitau, ambaye aliwatembelea waathiriwa hospitali, ametaka uchunguzi wa haraka ufanywe, huku akiwahimiza madereva kuwa makini barabarani. Tulikuwa tunakuja maombi Subukia Shrine. Tukakuja, tukakuwa na mchana mwema, lakini tukirudi tukapata road accident. Tuliona trela mbele yetu between Daragua and Nyeri. Kwa hivyo kuna wengine wameletwa hapa. We have ensured that wametibiwa, wengine wameenda nyumbani, na kuna mwingine tumetransfer madhari. Kuna wengine walipata hiyo accident wakapelekwa Nyeri Hospital. Kwa hivyo mimi kama mama county Nyandarua nataka kuwaambia watu wa Murang'a poleni sana, na hasa familia za wale wamepata hii ajali poleni sana. Tunaomba Mungu awapatie a very quick recovery. Thank you.